Gegen. Baba. Ja, Baba. Oh, me ra sa ni ang mbwa we. Ha. Ha, eta mgoro kutodoke gegen. Me ra na leo vibaya mbwa wewe. Ha, kiko. Eta. Shika kiuno. Shika, shika up. Aya. Gegen. Tende, tende baba. Tende. Baba. Eh? Unaniacha. Taratibu. Hakuna Mungu kama wewe yawe. Ah, ah. Unaweza. Unaweza. Gegen, kumbwa macho. Kumbwa macho. Kumbwa macho. Kitu hicho. Namba D. Hiyo namba hii inaitwa kalio. Wewe. Allah. Allah. Wewe mume. Allah. Nilikuwa namshika mimi. Tulikuwa wewe. Unampiga nani wewe? Unapiga nani wewe? Unapiga nani? Hatuna akili wala akili wewe. Unashikwa mata, unashikwa matako tunapiga. Wewe. Gege tu. Unanipiga nani hiyo? Wewe. Wewe unatujua sio? Tukujua nani? Wewe unamwambia nani? Unataka kunataka nini? Tuzaniambie. Yeah, nitamsheni. Naitwa Gegedu. Kamalisieni yeye basi. Allah. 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 Anamaliza pombe kichwani. Unamaliza pombe kichwani wewe. Toka huko bwana wewe. Toka usitutishi. Nitampiga ngumi ya uso. Utamuua. Utamuua. Kanimwagia maji. Kanitoa pombe kichwani. Sema wewe ndio umeshika matako yeye. Nimemshika tu kalio kidogo. Mpuuzi, mimi nitakanishike mimi mmewahi. Mimi nimewahi baba. Utakoma. Twende huko mbele. Hapa natutisha. Tunatutisha nini huyu? Twende. Anatujua kwanza mimi. Anatujua. Tutamtia vitu vinaitwa sogo sogo. Twende huko. Wamefanyaje? Wamefanya makalio. Cha Mungu. Aje kuumiza msimini. Wamekushika makalio? Ndio. Twende. Pale pale aje vipi? Twende, nipeleke. Twende, nipeleke. Mbapo. Tutoke. Wapi? Kwa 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 Wanakutania? Asa wameukanyaga. Nenda nyumbani. Oh, tujuhuyo. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Sikulize. Yani hawa leo tunachofanya. Nitachofanya. Mtu wangu umecheze ucheze uyo juu. Ah! Achezeu kabisa mtu wangu. Pana kisimani. Nisikulize. Kisimani tu. Haina shida. Baba. Baba. Ondoke. Baba nimetingwa. Siwezi usimama baba. Gegedu tuende nyumbani. Usiniache unapomzika bwana. Pombe imenizidi babangu. Gegedu tuondoke. Baba niache. Mimi nikuuliza. Puzi tutumebi hata tutatu. Kielele chako atibia 10-10. Zimetuponza baba. Naona kizunguzungu baba. Pombe sio baba yetu. Wana kunipeleka wapi? Nyumbani. Baba sika kizunguzungu niache kwanza nilale. Wewe twende nyumbani. Unaanza baba. Gegedu. Ah. Twende kwetu. Wapi kwetu? Eh? Wapi kwa? Juu mbinguni.
Tulia. Kwa nini? Atujalewa, atujalewa, atujalewa. Hakuna lelewa. Baba. No. Tembea. Baba. Osi. Yeah! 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 Baba, tutakuja kuwawa. Allah! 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 Usi, Allah utakuja kuniwa mina kwa mia. Lotu mepuna. Wadijo misondo, mepigaji hapo.